nimekuja na pesa milioni 800 ya kusukuma hii project. Na hii project itahakikisha kwamba watu wa Mvuri hapa wamepata maji. Watu wa Mbeti kule wamepata maji. Baadaye awamu ya pili nitarudi hapa tena mapema mwaka ujao, ili watu wa Kiambere pia wakunywe hii maji. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo bidii mko nayo ya kuzalisha chakula, tunawapatia maji ndio mfanye irrigation, mtuzalishie chakula ndio tufukuze njaa. Ni kweli ama si kweli jameni? Na nimefurahi sana kwamba hii mradi ambayo tumekuja kuanzisha hapa leo, phase 1 ama awamu ya kwanza itakuwa milioni 800. Lakini baadaye tutaongeza hiyo pesa iwe bilioni 2,100,000. Ndio tuhakikishe kwamba hii mradi mmengojea miaka nyingi, hii mradi jameni tuweze kutimiza. Tunaelewana? Kwa hivyo nimepatia instructions, PS yuko hapa na bwana Gishuke Watana yuko hapa. Nimewaambia ya kwamba hii mambo ya maji hakuna mchezo hapa. Watu wa Mbere wanataka hii maji wakunywe. Watu wa Mbere wanataka hii maji watumie kuzalisha chakula. Ama mnatakaje watu wa Mbere? Pamoja namna hiyo?